serikali 2027, Samoei wa Ruto, kama Mungu atasaidia ufike 2027, tunakung'oa wewe na wewe ndio utakuwa first president. Umeenda tamu moja eh, umetuchokesha Ruto. Samoei wa Ruto, umetuchokesha na serikali yako yote, umetuchokesha eh. Sababu ya nini nasema hivyo? Mahakama inapoangalia kama example kama hii finance bill hii, wameangalia wakaona iko na makosa mingi na ikatupiliwa mbali eh. Kama wewe unafuata sheria, kwa nini eh, kwa nini mmesema ya kwamba ati mnataka kuapili hiyo kesi aje? Hiyo ni kudharau mahakama yetu, na hatutakubali sisi. Tunashukuru Mungu sana na tunapongeza mahakama yetu